Serikali yetu ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais Daktari William Ruto imeangalia mambo ya wapwani vilivyo. Tumepatia nyinyi mawaziri, tumepatia nyinyi speaker wa seneti, tumepatia nyinyi ma principal secretaries, tumepatia nyinyi Mohamed Ali kama commissioner wa Parliamentary Service Commission, na bado tunaendelea kugawia nyinyi nafasi mingi. Tuko na majority leader wetu, deputy majority leader Owen Baya, na tuko na wengine, na hao mawaziri wetu Mvuria na huyu shujaa Mekatalili, Aisha Jumu wa shujaa, shangazi wa kitaifa, na huyu shangazi wetu wa kitaifa Rais William Ruto, na mimi tuko na matumaini kubwa atatusaidia. Huyu waziri Mvuria amepewa ile sekta ambaye inahusu nyinyi watu ya pwani, mambo ya maritime, uvuaji wa samaki na blue economy. Na kwa hivyo watu ya pwani mumeangaliwa vilivyo na serikali ya William Ruto, na ni matumaini yetu pale mbele mtawachana na ile mzee, muunge sisi 100%, kwa sababu sisi ndio tunashughulikia mambo yenu. Munajua watu ya pwani, badali yenu ilikuwa imepotea, imesukumwa, mumepata shida mingi, na yule mlikuwa mnachagua alikuwa amenyamaza. Lakini tangu tuchukue ushukani, agizo la kwanza la rais mpya wa Jamhuri ya Kenya ni bandari ilegeshwe hapa Mombasa, na imelegeshwa. Na kwa hivyo tuna matumaini ya kwamba uchumi wa pwani utafufuka. Na hivi karibuni nimemwambia gavana, mimi mwenyewe nitapata nafasi tukuje na hawa viongozi, tuzunguke bandari tukiangalia vile biashara inaendelea, kwa sababu tunataka kufufua uchumi wa hapa pwani.